Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 10 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Nikualike kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 07759464. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yahimiza amani kumwenzi Nyerere, Mpango asema ni moja ya misingi aliyoiacha. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Samia haidi kukuza uchumi kanda ya Ziwa, kuendelea na kampeni Kagera leo, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Mwinyi atangaza mikakati sekta ya afya, habari katika ukurasa wa 7. Mawakala CRDB wafanikisha miamala ya trilioni 72, habari katika ukurasa wa 7. Askofu afunguka mchakato Nyerere kutangazwa mtakatifu, habari katika ukurasa wa 3. TCRA yataka umakini kuepuka taharuki uchaguzi mkuu, habari katika ukurasa wa 3. NCCR mageuzi yasisitiza kulinda umoja, habari katika ukurasa wa 4. CCM yabwagia sifa Samia, urithi wa baba wa taifa, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumatano ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenyewe limeandika mpango misingi ya Nyerere isimamiwe, wataka Watanzania kufuata mema yote aliyoyafanya, yaelezwa alikuwa mtu mwenye mwenendo wa huruma, upendo na uaminifu. Ndani wa taarifa hii katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika misingi ya urithi wa Mwalimu Nyerere, umoja wa kitaifa bila kujali kabila, dini ya urangi, heshima kwa maadili ya uongozi na uzalendo, elimu kwa wote. Alihimiza elimu kuwa chombo cha ukombozi kwa Tanzania wote. 26 miaka iliyopita tangu baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere aaga dunia Oktoba 14 mwaka 1999. Uchaguzi ni muhimu, uwe unaojali ustawi wa watu, ni kauli ya Askofu Ruwaichi. Asisitiza haki ya amani katika uchaguzi, akemea matukio ya utekaji. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 20, nukuu yake ikisema, wakati uliokubalika kuzungumza ni sasa na wala hamjachelewa. Hatuchelewi kujisahihisha wala kutenda mema. Naiomba serikali wasikilize raia wenye malalamiko ya haki zao za kisiasa. Unyenyekevu mbele ya raia hujengeka kwenye ukweli na uwazi. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 20. Ahadi za Samia CCM kuchochea ukuaji uchumi kanda Ziwa. Katika kampeni zake za kanda Ziwa, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan ametoa ahadi. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili. Siri kupaa kwa shilingi ya Tanzania Afrika Mashariki, habari katika ukurasa wa 18. HM Nyika waitwa kortini kwa kudharau mahakama, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tunatazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni teke wataka wananchi wasirubuniwe kwa vitisho, yahimiza waongozwe na dhamiri safi hai inayozingatia hofu ya Mungu kushiriki uchaguzi mkuu, yataka watafakari historia ya nchi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nchimbi Samia ameendeleza maono ya hayati Julius Nyerere, habari katika ukurasa wa 4. Operation ya CCM ya Mkanungwi ya noga, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mpango haitibisha mbio za mwenge akitoa uhusia, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Umati wafurika mkutano wa ACT Wazalendo Zanzibar, habari katika ukurasa wa 4. Uhamiaji waondosha raia wawili wa kigeni, habari katika ukurasa wa 3. Zelensky akutana na Trump kuzungumzia silaha mpya, habari katika ukurasa wa 19. Kwa nini wengi wanapenda kuiga uhuni kuliko wema, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Majira,
gazeti huru la kila siku. Lukiza Autism Foundation inakuletea msimu wa 4 wa harambee kupitia hafla ya chakula cha usiku Autism Awareness Charity Gala Dinner itakayofanyika tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2025 katika ukumbi wa Mlima City, Dar es Salaam. Lengo la hafla hii ni kuchangisha fedha kwa ajili ya kuwafundisha walimu wa shule za awali kuhusu dalili za usonji, kutoa tuzo kwa wadau mbalimbali wa usonji, kuwakutanisha wadau mbalimbali wa usonji, kutangaza tarehe ya mbio ya Run for Autism Tanzania 2026 na kufungua usajili wa mbio hii. Kununua tiketi, kufadhili au kuchangia kiasi chochote kile, tembelea tovuti ya www.autismgaladina.co.tz au piga simu namba 0783639335. Ustawi kwa kila mtoto, viashiria vya usonji. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika Askofu Ruwaichi atoa ujumbe mzito agusia uchaguzi mkuu, uadilifu wa viongozi kulinda haki za kisiasa, akitaka serikali kuhakikisha undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili. Siku ya Nyerere, Dr. Mpango aliana rushwa ufisadi nchini, habari katika ukurasa wa pili. Matabibu waonya P2 inaweka hatari taifa kwa ugumba, habari katika ukurasa wa 17. 345 waliopima mkesha wa mwenge wa kutwa na VVU, habari katika ukurasa wa 4. Samia aja na mambo 40 kuipaisha kanda ya Ziwa, Dayo kufika posho za wanasiasa, undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3 na ukurasa wa 8. Zanzibar, hospitali za kibingwa kujengwa Zanzibar kudimu maradhi ya moyo, saratani, habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Tutazame sasa gazeti Raia Mwema. Muungwana ni kitendo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Wang'oka weji alama matapishi yake, amwacha Lissu mahabusu, wengine wazidi kumfuata CCM, Mnyika ataadhibiwa na Mungu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Samia akabia juu, undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Aliuawa na kuku wazikwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari picha inamuonesha baba mzazi wa mtoto Josia Benjamin Makere akisaidiwa kunyanyuka aliposhindwa kusimama kwenye maziko ya mwanawe iliyofanyika Hasanga mjini Mbozi juzi, undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3. Nyerere alikuwa mwaminifu, Dr. Mpango, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema. Muungwana ni kitendo. Tunatazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, lenye limeandika Dr. Mwinyi taunda tume kutathmini fidia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Serikali kujenga hospitali 2 za rufaa, Dr. Mwinyi, habari katika ukurasa wa pili. Bandari ya mpiga duri kufunguliwa mwishoni mwa mwaka huu, habari katika ukurasa wa 3. Tuendeleze falsafa ya mwenge wa uhuru, Dr. Mpango, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika dola bilioni 70 zahitajika kujenzi mpya Gaza, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu na gazeti Mwanaspoti lenye limeandika lolote linaweza kutokea, Yanga yacheza na akili kubwa, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Kamara ashtua, wakongwe waonya, Al Hilal yatajwa, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mwanaspoti limeandika shabiki wa damu kabisa wa mchezo wa soka aliyebadili jina lake na kuitwa Mr. Manchester United na kuchora tatu ya nembo ya klabu hiyo, ndani wa taarifa hii katika ukurasa wa 20. Jessica Ndula, mastaa wa DBL 2025, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili linayo hadithi ya mtoto wa mjini inayopatikana kwenye ukurasa wa 16 wa gazeti hili. La Liga leo Ijumaa, Oviedo dhidi ya Espanyol, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari za michezo na burudani. Gazeti ya Habari Leo ninalo mikononi mwangu lenye limeandika Heras mchakato wa mabadiliko haujakwama, Simba kuifuata Nsingizini kesho, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ukarabati uwanja wa Uhuru wafikia 90%, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Agi Baby Stella Mbuge wapongezwa, habari katika ukurasa wa 21. Kocha wa Olympic ashtakiwa kwa unyanyasaji wa kingono, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika kocha msaidizi Yanga afunguka mtaja Forbes, asema wanajuana,
huku akianika majukumu yake ambayo amepewa kuwa ni kuhakikisha timu. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 23. Simba kuifuata Nsingizini kwa tahadhari kubwa. Habari katika kurasa za ndani. Gazeti hili limeandika Tuchel amuonya Rashford, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga jamii, michezo na burudani. Na gazeti hili linakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.